Hello, my guys. My good name is Mariam Aden. Welcome back to my YouTube channel. It has been a while since I posted a video, almost 4 months. Video ya mwisho niliposti baadaye ilikuwa April. Sasa hivi tuko August. So guys, I'm back. Leo tunataka kufanya mom and son challenge. Tuko na Apple. Na tuko na kila mtu na juice favorite yake. In case unyongwa na Apple, unateremsha na nini? Juice. Aya. The rules ni simple. No hands. Unasikia? Eh. Hakuna kushika eti hivi, weke kwa mdomo, sawa? Sasa unachukua sani yako na karibisha Apple yako hapa. Unarudisha mikono yako nyuma. Unasikia? I love you. So nakula kambo. Vile utasema tu, but ukisikia umenyongwa si uko na drink yako hapo. So pia natumia bila mkono. Yeah, unakuja na. Because tunasema hakuna mikono. No hands. Hadi juice hakuna mkono. Yeah, no hands. Hii si lazima. No hands. Yeah, nasema challenge ni about kukula apple bila mkono. Sawa. So ukisikia umenyongwa, ndio una sip nini? Baadhi iwe unakunywa nini? Soda. Unakunywa soda? Yeah, mimi nakunywa soda. Mimi nakunywa fresh juice, watermelon na beetroot. Haya. We start? We start? Okay. Haya. In 3, 2. Haya. Na baadhi tunafaa kuweka timer. Hey. Set simu yako timer. Inafaa kuwa okay. How many minutes? 2 or 1 minute? 1 or 2 minutes? That is a mystery. This is your challenge. You're the one who makes the rules. Okay. Mtu hawezi kula hiyo nini na 1 minute. Eka 2 minutes. Eka time up. Tuone mwenye atamaliza wa kwanza. 2 minutes. Ni mingi? Sawa. Ni mingi ama ni kidogo? Chake 5. No. 5 it's a lot. Sawa. 2 minutes enough. 2 minutes. Eh, weka timer na weke hapa penye tunaona. Okay. 1, 2, 3. Aya. Bismillah. Bismillah. Ah, sani naenda. Ah, nachoka. Sani yangu naenda. Jauma. Ay, sani yangu inaenda. Catherine, sani yangu inaenda. You have yani kuna 1 minute 30 seconds. Minute. No hands, no hands. Na lazima kukuwe na winner. And it will be me. Pesa ni natoroka mimi, patule natoroka. Sani yangu inaenda. Oh, what? Apple again is sweet. I'm just going to pour. Because now we're going Numa. Numa. Yeah. Time is up. Hebu tuone hapo. Tujue tunaongeza. Hamza amejaribu. You see? No, lazima tumalize. Lazima tumalize. Another 2 minutes. Another 2 minutes. So, mumeona Hamza yake vile amekula kula ako karibu yeye kumaliza.
So, Hamza, we add another 2 minutes. Two more minutes. Yes. Sindio? Yes. Aya, and the time starts now. Yeah. Bismillah. Ulikuwa na cheat. Ya kwanza ulikuwa na cheat huko miaka mikono nyuma. Hey. Hey. Alana saa hivi limekuwa ngumu. Ya kwanza huku, huku umeweka mikono position yenye inafaa. You see? You see? It's really going to come low. Katrina hata usinona Hamza alikuwa na cheat ya kwanza. Alikuwa na cheat ya kwanza. Ya kwanza alikuwa na cheat. Mikono kwanza yako ilikuwa nyuma vizuri, kwa support na meza. Kwanza penye umeweka juice nisikuona ukichukua juice. Mm. Wewe mwenyewe umeweka huko. Wamtu uifuate hapo. Time imeisha? Almost. Hadi nimeshiba. Time is up. Guys, see that easy, by the way. It's not easy. So you watoto wamefunga shule, vitu ni mingi za kufanya. Umeona aje? Katrini ya kwanza siyamza alikuwa na cheat. Alikuwa na cheat, because I told you. How comes ulikunywa juice? Ulichukua na mkono, ukakaribishia hivi ndio ukakunywa. Hata si juice, mm-hmm. Alikuwa na anani. Juice ilikuwa hapa, sindio? Mm-hmm. Yes, sana ilikuwa hivi. Ulijisupport na meza. Nilifanya hivi, then ikaenda hivi. Alikuwa na cheat vila alikuwa na shika simu. Nilikuwa na bruta hivi, nilikuwa na bruta ina tumbo hivi. Nauliza aje, nauliza. Round one, mm-hmm. Vila ulikula apple, mm-hmm. Na round two. Nigeni unukula apple kubwa, round one. Sayo mama sijui mara tatu nne. Unaona kimefanya imekuwa ngumu. Nishakula hapo sasa tena au unaona angalia. He said sijakula. Juu ya zisimama hivi. Hamza, accept the fact that you will not cheat. Aya, sawa, sawa, sawa. Catherine, according to you, round 2 vile yani vile tumefanya 2 minutes ya kwanza na 2 minutes ya pili. Ni gani Hamza amefanya perfect vile challenge? Hii ya pili. I'm telling you. No, I did not cheat. I did not cheat. Accept the fact. The fact remains, round 1 uli cheat. Now round who is the winner? Ndio umefanya, so winner ni mimi yangu. Ni mimi bado. And the winner is Hamza. Hamza Khalid. So guys, hiyo ndio imekuwa challenge yetu ya leo. Tutafanya mingi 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 mingi. Please come on, just subscribe. Make sure me subscribe kwa Mariam Aden and you go to YouTube yako inaitwa King Hamza 001 kwa kusubscribe yetu. Yeah, kindly subscribe. Kindly. Yes. Tunawaomba, yes. Tunawapenda. Msubscribe kwa channel yangu na msubscribe kwa channel ya Hamza. Tutawaletea more challenges na mnaweza sema nataka tuwaletee tufanye nini next. Bye. Bye.